Kwambie hivi sisi. Wewe waambie. Sisi tunafika hapo. Sisi tupo na gari, yani anavyokuambia tunatoka mimi, je, tunatoka tupo na gari na hapana na kanzu. Yaani mmesikia wanangu, sisi hapo tunakuja na gari kwa sababu kila kitu sikipo. Mastaz wote washafika. Mwambie chapu sina gari. Chapu tunakuja na gari mwanangu. Ni gari chapu. Tunafika hapo. Shafi dereva yeye mwambie. Oh, mimi dereva. Kuna maji. Sasa sisi tuna gari. Sisi tuna gari, maji tunavuka hata kama mvua imenyesha. Sasa je. Baridi watu. Poa wanetu. Jeri. Oh, twende bwana poa kapo. Pita hii shortcut. Tu? Tenza bwana. Pita hii shortcut ya upa. Ah, sasa huu si. Chukua funguo basi. Twende. Ya nini? Tunatoka gari. Sisi tushaambiana hapa. Tuni vitu bwana. Tuni hapa. Shortcut hii. Asa mjibo, kuna gari, kwa nini tusitembee gari? Acha uwe ndio mjibu mtu utaka mimi, hapo nafanya uma. Atumizi. Yaani kama tunakuwa sisi tushawaambia wana tunatoka na gari. Tunaenda na gari kule. Ah, tushawaambia watu. Vitu si vinabadilika au ukimwambia mtu hawezi kubadilika. Ah, sasa gari hili. Sema mnaenda na gari, tunaenda kwa miguu, simple. Hapo mafuta alafu tutakuwa tutengeneza mzunguko mkubwa shortcut hii. Sasa mjomba kushuka hii si njia moja kwa moja hadi kwa kinadura. Sasa hapa karibu tu kwa tena. Hii gari yake. Na hapa safi. Yupo serious. Wase. Haya, shortcut hapo. Na hapa inakuwa simple. Kama tulikopo huko kwenye maji na tumetumia gari tungenyoosha moja kwa moja. Hii tunazunguka tupite hii njia bondeni hapa tukipandisha tumefika unabishana nini? Hawosaki kweli?